Je, ungependa kuuza bidhaa za dropshipping kwenye mtandaoni? Karibuni. Hapa utapata bidhaa kadhaa ambazo unaweza kununua kutoka kule Uchina, na bila shaka unaweza kuziuza huku kwa bei ya juu. Haya basi, hebu na tuanze. Namba moja. Show off socks. Soksi hizi sio soksi zako za wastani za boring. Wao ni ujasiri, rangi na uhakika wa kugeuza vichwa. Iwe uko kwenye ukumbi wa mazoezi ya mwili au nje ya jiji, soksi hizi ndizo nyongeza nzuri ya kutoa taarifa. Zaidi ya hayo, zimestareheshwa sana na zimetengenezwa kwa nyenzo za ubora wa juu, hivyo unaweza kuonekana na kujisikia vizuri siku nzima. Namba 2. Sewing wedge ruler. Mtawala huu ni wa lazima kwa mpenzi yeyote wa kushona. Imeundwa ili kukusaidia kuunda pembe na mikunjo kamili kila wakati. Ikiwa unafanya kazi kwenye mto au mavazi, mtawala huyu atafanya maisha yako kuwa rahisi sana. Zaidi ya hayo, imetengenezwa kutoka kwa nyenzo za kudumu, kwa hiyo itakutumikia kwa miaka mingi. Namba 3. Deep V-neck velvet dress. Nguo hii ni mfano wa anasa na uzuri. Kitambaa cha velvet kinashangaza dhidi ya ngozi yako na mstari wa vishingo huongeza mguso wa ngono. Inafaa kwa hafla maalum au usiku, mavazi haya yatakufanya uhisi kama malkia. Zaidi ya hayo, inapatikana katika rangi mbalimbali, kwa hivyo unaweza kuchagua inayokufaa zaidi. Namba 4. Rotating fast charge cable. Cable hii ni kibadilishaji mchezo. Inaangazia kiunganishi kinachozunguka ambacho hurahisisha kuchaji kifaa chako katika mwelekeo wowote. Pia, inasaidia kuchaji haraka, kwa hivyo unaweza kuongeza juisi kwenye kifaa chako haraka. Pia imetengenezwa kutoka kwa nyenzo za kudumu, kwa hivyo inaweza kuhimili uchakavu wa kila siku. Namba 5. Evil Dead Someone's Book. Kitabu hiki ni kamili kwa mashabiki wa franchise ya Evil Dead. Ni nakala ya kitabu ambacho kiliangaziwa katika filamu na kina maneno na tahajia zote zinazohitajika ili kuwaita wafu. Ni lazima iwe nayo kwa mkusanyaji yeyote wa Evil Dead na hufanya sehemu nzuri ya mazungumzo. Namba 6. Chatbot Coasters. Chatbot Coasters hizi ni nyongeza nzuri kwa nyumba ya mpenzi yeyote wa paka. Zinaangazia miundo ya kitako ya paka na zimetengenezwa kwa nyenzo za kudumu ili ziweze kustahimili joto la kikombe chako cha kahawa. Zaidi ya hayo, wao ni mwanzilishi mzuri wa mazungumzo na bila shaka watawafanya wageni wako watabasamu. Namba 7. Anti-wrinkle facial massager. Masager hii imeundwa ili kusaidia kupunguza wrinkles na mistari nyembamba. Ina kipengele cha kutetemeka ambacho husaidia kuchochea mtiririko wa damu na kukuza uzalishaji wa collagen. Pia, ni ndogo na inabebeka, kwa hivyo unaweza kuitumia wakati wowote na mahali popote. Namba 8. Cling Film Storage Bag. Mkoba huu wa hifadhi ni mzuri kwa ajili ya kuweka safu zako za filamu zenye mpangilio na kufikika kwa urahisi. Ina muundo unaoeleweka, kwa hivyo unaweza kuona kilicho ndani na kufungwa kwa zipu ili kuweka safu zako ziwe safi. Kwa kuongeza, imetengenezwa kutoka kwa nyenzo za kudumu, kwa hivyo inaweza kuhimili uchakavu wa kila siku. Asante kwa kutazama hii video leo. Sasa kama umeipenda video hii na umepata thamani ya kuitazama, subscribe kwenye chaneli. Pia, usisahau kugonga kengele ya arifa, kwani ninatoa video moja kila siku na uteuzi wangu wa bidhaa zilizoshinda.